nasema hivi, ukiona Kenya hii ni matajiri, imekuwa ni Kenya ya matajiri. Ndio. Ukiangalia kwa undani, unaona matajiri ndo wanatengenezewa platform. Ndio. Matajiri kwao imeinuliwa, na imeinuliwa juu juu tu sana. Mimi nasema ukweli, ghorofa kama hii yenye kwa nyuma yetu hapa, vile meje, vile tu ilijengwa hivyo, kuna mahali kuliumizwa, kuna watu walifinyiriwa, ndio hiyo pesa ikapatikana kujenga hiyo ghorofa. Hii Kenya hii tunasikia kiongozi Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Rais ya amesema alitumia ndege ya nje. Hiyo ni kitu tunajua, na ndege ya nje alikodi kwa pesa, anasema kwa pesa mingi zaidi ndio ilitumika. Kama ilitumika kwa pesa mingi zaidi, anaenda paka Amerika, anasema ati watu wa Amerika wanalipa ushuru, na akaongea na wale paka wale wakapiga makofi, wakazi wenye naishi Amerika, ati pia wamekubali wanalipa ushuru, ati rais amesema kitu ya ukweli. Lakini ukikuja hapa, sisi wa Kenya tukipimanishwa na Amerika tunatoshea wapi? Sisi tutaweza kupimanishwa na Amerika? Amerika ndio wanalipa tax. Sasa sisi hapa ukikuja Kenya na rudi na ndege hapa Kenya, unasema umeweka signature ya kwamba wale wanalipa tax, hata sisi tulipe tax, tutatoshana nao watu? Umetufinya ukatumaliza. Ndio. Hatukuna vile tunatoshana na wazungu. Akili ya wazungu iko zaidi juu yetu. Na hakuna ambao vile utatupatanisha na Amerika. Hii Kenya ni nini? Ambapo ikifika ni mambo kama ni pikipiki wanatupimanisha na Rwanda. Kama ni maendeleo wanatupimanisha na nchi gani? France. Kama ni ushuru tunapimanishwa na Amerika. Hivi ndivyo tutaishi? Tunachezewa aje? Hatuwezi hiyo kwa sababu Amerika wanafanya na masaa. Amerika si kama sisi, tunafanya kuanzia asubuhi vile uliamka saa 9 mpaka usiku. Amerika wanafanya na masaa kidogo na wanapata pesa mingi. Hawalalamiki, hawakosi, wanapata. Lakini sisi tuko nazo mingi wapi? Ukikuja hapa, hata tutatumia Wanjiko, tunakuja kwa Muruya, Wafula hapa chini, Wafula hapa chini, Nafula hapa chini, anaumia. Huyu mtu ana pesa, amelala njaa, hata sasa hivi wacha niwaambie taswira ambayo iko hapa chini. Hapa Nakuru, sasa tunaongelea Nakuru. Hapa Nakuru watu wanaumia, wameshindwa kulipata manyumba. Watu wanafukuzwa kwa manyumba, watu wanaingia kwa street kuombaomba. Watu wako nje, wametupwa na magodoro yao nje. Inatakana pesa, inatakana chakula, hakuna. Hata kusomesha watoto sasa imekuwa ngumu. Watu wanaitisha, wanahitaji chakula msaada. Mimi nauliza serikali ya Ruto, inajua kuna watu wanaumia na njaa hapa Nakuru. Wakuje na chakula ya msaada na malori, wasimamishe hapa mahindi, maragwe, mafuta ya kupikia. Hata ikiwezekana masufuria na mavijiko na masahani. Watu wanaumia hapa chini. Sasa ukisema huyu mtu mwenye anaumia hata kulipa hata shule imekuwa ngumu. Imekuwa hata ngumu. Wewe unakuja na mwongezie ushuru na unasema hata hii mkate yenye anapenda hiyo mkate nyangekula hata mara moja kwa wiki. Sasa hata atakula sasa. Hiyo ni mbaya sana. Daily bread umeingiliana nayo, na ambapo sasa utakuwa umeumiza watu wa chini. Mimi nasema kwamba mambo si mzuri. Hakuna haja hizi pesa usanye hapa utufinye huku chini juu, kawaida maskini unufinye ndio utajirike. Ukiona tajiri anainuka arifinye maskini sana. Sisi tunajua Wahindi walileta hiyo tabia hapa, na kama ni shetani ilikuja tujita tutoa namna gani? Juu ukifanyia ilikuwa unafanyia Muhindi kazi, ikifika saa kukulipa anaenda nakalia pesa. Tulikuwa nasikia anakalianga. Anakuweka kwa choo. Anakalia. Sijui anaenda kwa choo. Akupei saa hiyo. Wakati saa hiyo umeenda umekopa paka madeni, akupei. Na ikakuwa ni pesa ni alana. Na ikakuwa ni slogan. Juu ukipewa hizo pesa ni madeni ndio umeenda umelipa. Tena umerudi kuhangaika. Na tunaona maisha saa hii ya Kenya imeelekea hapo. Sasa sisi tumefinywa. Kama ni kapesa unapata kidogo, hiyo pesa utafanyia kitu, kwa sababu umefinyia, umenyang'anywa, wewe unataka utoe ushuru. Kenya na Amerika na Kenya tunatoshana kweli? Hakuna. Eje tusikizane vizuri sana, wa Kenya tuamuke akili. Tumepimanishwa na Amerika, kama zii tutapendekana na Amerika sawa, lakini kama tuwezani na hiyo mbio ya Amerika tuachane nayo. Hatuwezi lipe ushuru zaidi hapo, hata si zaidi hapo, inafaa tutorewe hiyo ushuru. Sasa hata watu wajiwezi hata kidogo. Ushuru ukiangalia public zimekuwa ni shule za public zote zimekuwa private. Wamejiweka kama private.
wanitisha pesa, remedio. Ni pesa gani? Ni pesa, watu watukujeni Saturday, musike kwa nyumba, mkuje Saturday na hamsini hamsini. Mwalimu anasanya hizo pesa kama sadaka, anaingiza kwa mfuko ameenda. Chenye mlifunzo kuliza watoto ni kawaida tu, hakuna. Alikuja tu kidogo tu akatupatia homework, wakaenda kwa gumzo nje, wamesanya pesa ameenda. Hiyo ndio vile Kenya tunafaa kuishi. Wakati watoto wadogo wanafundishwa ABCD, mtihani kikuja ya serikali inasema, inaongea na kizungu. What is your name? Mtoto hata juu hiyo kizungu inakusema nini. Jua amekuwa kifundishwa all along ABCD 1 2 3 4 paka 10. Lakini mtihani kikuja, angalia ni mtihani ya watoto wa nasari. Mtuambie kama wanafunzwa hivyo kizungu, juu watoto wetu waongee kizungu. Lakini mtihani kikuja imeandikwa na kizungu na wanafundishwa 1 2 3. Kuna mambo iendi sawa Kenya. President, kuna mara umetupeleka ni kama uangalie chini. Huku chini ni kubaya. Huyo shurunyo nataka si matajiri. Ni huku chini. Juu tumeona kabisa kabisa. Kuna wale ambao wamekuja wakakupigia kelele kwa serikali yako. Wewe unakaa nao. Kama huyo Vice President. Labda upande yao huko hawalipangi ushuru. Labda pengine mligundua hawalipi ushuru. Sasa hii wakati banka inakuja kukata hao, wanapiga kelele, labda pengine hawalipangi ushuru. Kwa hivyo unataka nani walipe ushuru? Ni hao wasilipe ushuru, sisi tulipe ushuru. Hiyo ndio swali. Na hao wenye unataka walipe ushuru, wako na hiyo pesa wanatoa wapi? Kazi hakuna. Juu sahi President ukienda kutafuta kazi nje, unatafutia wenye walisoma. Wewe unaangalia tu wenye walisoma. Lakini hao wenye hawakusoma, unataka wakae namna gani? Juu kazi yenye unafaa kufanya tena kidogo umewanyang'anya. Kazi ya itakuwaje umeusoma na unafanya kazi ya hoteli? Ya sijui kazi ya kufagia, kazi ya pikipiki, utafanyaje na ulisoma? Si mtoke. Basi kama unatafutia watu wenye wamesoma kazi, okay, watoke waende. Hatutaki kujua, hatutaki kuwaona pale wakika. Tunatamani hata sisi tutoke hapa chini, tuende tufanye hizo kazi yenye wametufungia. Wanatufungia nini hizo makazi? Kwa hivyo kazi ukienda kutafuta nje, usitafute tu wenye wamesoma peke yake. Tafuta pia wale ambao hawajasoma. Tunasikia kwa huko nje unaosha mzungu mwili, unamosha mwili kama gari. Tunasikia hivyo. Na si hata sisi tuweza kaosha? Kwani sisi hatuwezi osha? Hiyo ni kazi ambao hawajasoma. Kazi zote zinaenda Saudi Arabia ni watu ambao hawajasoma. Kwa hivyo usijaribu kuchukua wenye wamesoma, atunawatafutia kazi nje. Hiyo tunakataa hiyo. Unakataa. Sasa kiongozi, kiongozi wewe ni kiongozi ambayo wewe ni pesa zetu unachukua kukimbia nayo. The more unatufinya, unatupress, tunakupea mingi, na the more unazitumia zikiwa mingi, ukisema Kenya iko mzuri na tunaendelea sawa. Kwa sababu hizo pesa unaweza kukimbia nayo kila mahali. Unatufinya kupata pesa ya kukimbia nayo. Please punguza kidogo kuja hapa chini. Sisi tunataka tu kuanza kitu ya kwanza. Chakula msaada kwa bana, tumefika mahali tunakufa. Tukikufa tukiwa mzoga na unahitaji kura zetu, itakuwa namna gani? Sisi tuseme tu wewe ni mbaya, lakini sera zako ni mbaya. Wewe ni mzuri. Vile imesemekana hapa wewe ni mzuri. Ni kweli. Hatujasema wewe ni shetani, lakini kitenyo iko. Sera zako zinatumiza ama zitumizi? Hiyo ndio swali. Kama sera yake inatumiza, basi hiyo ndio sera yako ndio mbaya. Geuza hizo sera. Tutamani hata tutumie sera za mtu za Raila. Kama ya Raila ni ngumu, basi achana nayo, kwa sababu hiyo sera yake inatupeleka mbaya. Hatutakubaliana na hiyo. Kwa hivyo hiyo ni kitu ambacho tunasema sisi tumefinywa, na Kenya hii mali inaelekea aielekee mali pazuri. Mimi nimemaliza, mimi majira yangu ni ya Wiro Longomba. Natetea watu wa chini. Asanteni.